Katika maisha ni vizuri kujua maadui zako. Wakati ambapo kama inchi labda imetuma maaskari mahali fulani kutuliza ghasia mahali pale, ya kwamba maaskari hu make sure ya kwamba wako katika uniform ili ya kwamba wakaweze kuwa tofauti na wale watu ambao wanaenda kupigana na wao. Na ya kwamba wewe kama Mkristo ni vyema kujua ya kwamba mtu fulani ni adui yangu, mtu fulani ni rafiki. Maana ya kwamba kuna baadhi ya watu ya kwamba ndio tunaishi na wao, tunatembea na wao, wanajifanya kuwa marafiki zetu, kumbe ni maadui zetu. Kwa hivyo ni vyema ukaweze kufahamu moyo wa kila mtu. Maana sio wote wakati ambapo mnakaa pamoja wanafurahia katika mafanikio yako. Huyo ni adui. Na pia utajua adui wakati ambapo umepata shida. Wengine watafurahia, wengine wataongea vibaya, wengine watasema vile ulikuwa unajifanya. That is an enemy. Na ukishajua adui yako ni nani, haimaanishi umchukie, hapana. Inamaanisha ya kwamba ujue vile utaishi naye. Kwa hivyo ni vyema kujaribu sana ukaweze kujua all your enemy. Ndio kujua wote ni ngumu, maana kuna wengine wanakuwa kama Mafarisayo. Unajua Mafarisayo walikuwa wanajifanya kumpenda Yesu, lakini katika kila hali walikuwa wanampinga, walikuwa wanajifanya wanajua sheria, lakini katika chochote ambacho Yesu alitenda walikuwa wanampinga. Kwa hivyo ni vyema mtazamaji wangu, Yesu mwenyewe akasema tupende maadui zetu. We love them, we wish them well, we pray for them. But you should know who are these your enemy. Na ukijua adui yako ni mtu fulani, utajua vile ambavyo utakaa naye. Hautamfungulia roho, hautamwambia siri zako, hautamwambia mambo yako, ile mipango ambayo unataka kufanya. Lakini kama haumjui, kama haujui mtu fulani ni adui, utakuwa unamweleza kumbe ya kwamba anajaribu kuzima. Ukimwambia unataka kufanya kitu fulani, katika moyo wake anachomeka, anajaribu awezavyo usiweze kuifanya. So ukitaka ya kwamba kuendelea na ukitaka ya kwamba kuishi maisha pasipo kulaumu mtu yoyote, know your enemy.